Habari kwako wewe mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Gulamo TV. Hongera kwako wewe uliyekwisha kusubscribe. Na pole kwako wewe ambaye bado hujasubscribe. Napitwa na habari mbalimbali za michezo na za kijamii kwa ujumla. Inalillah wa inna ilaihi rajiun. Taarifa kwa umma. Mtoto anayetambulika kwa jina la Abdi kutoka Wingwi Michungani Pemba, aliyekuwa mchekeshaji mkubwa kwa wadogo, alimaarufu kama mzungu maji wa Wingwi Njuguni. Huyu Abdi alikuwa ni mtoto ambaye kuwa mkubwa mdogo alikuwa anacheka naye. Hapo jana alifariki dunia kwao Wingwi, alianguka msikitini na hapo hapo kumsababishia umauti kumkutia na hatimaye kufariki dunia. Abdi alikuwa ni kijana mahiri, ni kijana ambaye kuwa alikuwa hana tatizo na mtu yote yule. Watu wote ilikuwa ni rafiki zake na watu wote walikuwa wanamkubali Abdi. Allah amlaze mahala pema peponi na amuingizie baraka katika kaburi lake, amuingizie nuru ya milele na milele. Abdi aliacha simanzi kubwa kwa watu wote wa Pemba. Kila mahali Pemba ilikuwa Abdi anafika, anakwenda, anafurahika na watu na watu walikuwa wanampokea. Huu ni msiba mkubwa kwa jamii na kwa nchi yetu ya Zanzibar. Allah anlazi mahala pema peponi. Hizi ni baadhi ya video zake fupi ambazo kuwa mara kwa mara ilikuwa anarekodiwa na kuchukuliwa akizungumza. Sikilize kabla ya kufikwa na mauti video zake alizo akizungumza. Wesiye umumewe vipi lakini za maisha? Oye we, lakini utoke muangalia yule bibie, umeona ukimwona huko dukani utasema mbibie sana. Utakija huku kumbe akupa maendeleo sana. Lakini Mungu atanijalia mke kwa shinde salama. Amina. Kwa imani. Amina. Amenipe maendeleo makubwa. Niwe rais. Nikubalike. Mafadhi wote wasisemwe niogope. Umeona? Kwa hiyo atakuwa rais sasa. Ndio. Kwa hali ngumu ya maisha hii watu wanaogopa kataa. Niwe fresh yani. Amekwenda ajiogopea. Ndogopea katika maendeleo yangu. Ah. Yes. Kwa hiyo wewe utakuwa rais wetu mtarajiwa 2020 au? Ah. 2015. 2015 ishapita. Haya. Basi 2016. 2016 pia ishapita. Haya. Basi hiyo 15. 15. Hiyo ndo kabisa imepita. Labda na 2020 au 17 huko. 2017. Huu mwaka huu. Kwani uchaguzi utarejewa au? Ndio maana yake. Ha. Mbona bila tu urejee kimwanzo? Kwa sababu umeharibika au? Ah, yani umeharibika kinyama. Hmm. Tunataka tu urejeshe kimwanzo. Hmm. Maana huu mwaka mwaka. Ha. Na mwaka huu kumpata bibie vigumu. Kwa maisha magumu. Na yeye una mpango wa kuwa wasezi au? Ha. Ndio hako bwana. Ha. Na hamwa kuwa mabibie. Ha. Tena mwangu kipata le bonge lilo nene peana li. Itakuwa mpemba. Hanya kutakai. Ame sutakiwi. Watakiwa. Hanya na membo buwe. Watakiwa. Watakiwa vizuri. Kwa sababu kwanza wewe handsome. Wao sio? Ni handsome boy. Mwone. Manina. Ha. Vipi laki. Tuwa ngole ngole. Kamu? Endelea ni. Ah, vipi lakini sasa safari ya kwenda kwenu uko unayo? Ah, sasa sina hamu maana ukaonishinda. He. Ubao kwa sasa. Ndio maana huna hamu. Eh, maana kanishinda 11 bila. He. Kwa utabaki hapa kwa jiji la taifa. Ndio.
Amina, amina, amina. Nzuri, dua nzuri kama hizo. Haya vipi mambo lakini? Leo umekuja kwa shughuli gani hapa? Nimekuja kuangalia hizo ismeneki zenu. Nimekuja nje uangalie na ishu zenu na nini zenu na kama fidi zenu. Yule leo nakukuta kwenye mtandao ya kigume. Haya sema sasa vipi umefanikiwa kidogo kuona ona mambo? Haya. Lakini jamani nyemondo kata mwenzenu hamunito hui. Haya kukutoa vipi? Unituza yani angalau 1000. Yani upate alitunzo japo 1000. Sasa nikutafutie mtaalamu au hata ikitoka kwangu mimi 1000. Au inataka kwa itoke kwa mtaalamu. Sema usiogope. Ikishatoka kwangu basi umeridhika. Na nini kingine au ni hiyo 1000 tu? Ashaoa huyo. Wewe ushaoa? Yes. Wako anaitwa nani? Anaitwa Amina. Anaitwa Amina bibi. Anakaa wapi? Wapi? Makundani. Sasa hii utatumia wewe au utatumia huyo bibi? Hii naenda kutumia mimi bwana. Uenda kutumia. Kwanza njoo, waombee dua hapa tusikie sote, he? Mungu atawajali hao wazungu waende zao salama. Na sisi sote tuende salama. Amen. Mungu atawajali atupe watu wema mbali waje watutunze na sisi. Sawa sawa. Njoo na huyu ushamjua? Ushamsalimia? Msalimie. Aliyako. Mwana dawa niogopa usiogope. Usiogope. Mimi yani nasikuchukua huko. Dadangu ogopa nini? Is my good morning. Aya, asante sana. Mungu atatujalia sote twende peponi. Amina. Mungu atatujalia tusende motoni. Amina. Mungu atawajalia jamaa wangu atoke tena watu wengine. Waje atuje angalau tu laki mbili. Leo tuko na mtangazaji wa Zenje FM au mzungumaji maarufu maji ya asubuhi. Maji ya asubuhi asaliwaambie wapigie kizungu. No, is my asubuhi, is my jioni, is my how are you, is my from, is my nyumbani, is my home, is my mahomu, is my suruali, is my nguo, is my kofia, is my kofia, is my shell, is my mafuta, is